mume wako huyo hapa. Shughuli za mzimu kwa. Mimi nadhani yeye ndio ana majibu ya maneno yote. Na sisi wote tunaendelea vizuri. Nimekuta mama yetu yuko salama. Maisha yako hivi. Tunapambana. Vipi chuo? Chuo kama ulivyoona matokeo kaka. Bado ninaendelea kufanya vizuri hadi sasa hivi nimemaliza. I'm doing good. That's good. Yes. Nikupongeze. Hongera sana. Sijai kuwa na mashaka na wewe. Hujai kukosea. Ah. Ndugu wangu. Sasa hivi umekuwa. Unajua ukishamaliza ngazi ya chuo kuna hatua fulani umepiga. Na mimi siku zote nilikuwa nataka upate elimu nzuri. Elimu bora. Sawa, maisha Esha bila elimu hayaendi, lakini pia yanahitaji nguvu ya ziada. Kwa sasa nguvu ya ziada inaanza kuonekana sasa hivi. Umekuja huku uanze kufanya kazi. Pambane kwa ajili ya mkate wako mwenyewe. Si ndio kuepo kila siku. Kuna wakati utabaki peke yako. Sio kila muda unahitaji mimi. Kwa hiyo ukae usiku wa leo ufikirie upumzike. Hauna haja ya kumuda sema upoteze muda. Muda ukusubirie. Kukimbizana na muda. Fikiria nini unataka kufanya. Asubuhi au muda wote utakaoona uko tayari kunipa majibu yangu, basi fikiria. Ukitaka kuja kufanya kazi ofisini kwangu nje. Ukitaka kufanya biashara, pesa ipo utafanya. Na ukijisikia kupumzika kumwangalia mama au kusubiria cheti chako pia ni sawa.
kuwa huru. Sawa. Sawa. Hapo tuko sawa. Basi, nisikuchoshe. Wageni mwenyewe nimechoka sana. Acha kupumzike kesho. Tutazungumza mimi. Sawa. Sawa. Au kuna lingine? I'm going to go to the house. Kweli eh? Eh, lazima upambane. Maisha bila kupambana huwezi kufika. Mm? Lazima tupambane. Yeah, kaka mimi nilikuwa na swali. Lisa. Kaka wangu nimeona yani unafanya kazi miaka yote huko na mimi si